Ya leo imeonyesha kabisa hii siku nzima ni ya Constance. Yote toka asubuhi mpaka jioni ni siku yake. Na mmoja hadi mmoja alikuwa anasimama na kuzungumza, kusimulia habari za Constance. Lakini kuna jambo nimejifundisha leo, kwamba Constance amelazimisha watu wakutane. Amelazimisha mkutano kati ya county assembly na executive wakae pamoja. Kwa nini mnangojea mpaka Constance aende ndio mkutane mseme mambo yenu? Nataka kuambia kwamba sisi huko Cathedral tuko na hall inaitwa kama hall. Tutawapatia free of charge, mje mkutane tena mtatue mambo yenu. Kweli kabisa, msikubali hata siku moja kuosha nguo zenu zimechafuka za ndani barabarani au sokoni au kwa stage. Mkae mahali kifichoni ndio muzioshe, alafu muzianike mahali pasiri ndio mkizivaa mnakuwa na heshima. Hii inaonyesha kuna mambo mnatakikana kukaa na kuzungumza. Hata hiyo mambo ya pending bills, mkae mzungumze, mpange mikakati. Jamani, mbele wageni mnaosha nguo chafu? Hapana, hatuwezi kuendelea hivyo Taita Taveta. Mungu uturehemu, Mungu utusamee Taita Taveta. Tuwe watu wa kukaa na kumaliza mambo yetu ndani ya nyumba, ili tukitoka nje tushikane mikono.